Leo tumekuja Umra Orphanage Center wako hapa Magomeni 10. Lengo la kutuleta hapa ni kwa sababu tunasherehekea birthday ya school member wetu wa Sadaka Network. Kama ambavyo nasema mimi naitwa Mwalimu Simba, lakini na timu yangu ambayo ni Sadaka Network. Kwa hiyo Tamil. Leo ilikuwa ni birthday ya Tamil, anatimiza miaka 16. Kwa hiyo tukasema tupate muda tuje kula chakula cha mchana na watoto wa hapa Umra Orphanage. Tukiwa tunamratibu kakaangu, asante sana kwa kutupokea. Mwanangu na yeye ana sadaka ya kwake kwa ajili ya watoto. Kaka mimi, can you take one bag and for boy? Oh really? Okay, choose. Give it to anybody. None of them pay that. Okay, give it to a girl. Milan, go on. Sadaka Network tupo kwa ajili ya kusaidia jamii na kusaidia serikali katika nyanja tofauti, na mimi nilikuwa nasimamia kwenye sekta ambayo mimi naipenda. Sekta ambayo naipenda ni ya orphanage. Kwa hiyo hii ni pati yangu. Kama chochote, anytime, tuwasiliane. Habari, mimi naitwa Hasani. Natokea Sadaka Network. Leo tuko hapa Umra Orphanage. Na sisi tukiwa tumeongozana pamoja na Dada Mboni, kama Sadaka Network tuna zawadi ndogo kwa ajili ya watoto. Kama alivyosema Dada Mboni, hatukupanga birthday ya mmoja kati ya wakubwa zetu, memba wetu wa Sadaka Network. Sisi tunatoa zawadi zetu ndogo, ikiwepo sabuni, madaftari. Ni ndio tuliojaliwa kwa kipindi hichi. Kwa hiyo naomba kaka Ismail upokee hii na madaftari kwa ajili ya kuendeleza elimu kwa watoto. Kama Sadaka Network kuna vingi ambavyo tunaingiana tutafanya. Tuombeane Mungu ili tuweze kufanya. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana Mungu akubariki. Sadaka Network inaendeleza na kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja.